Na mtazamaji, polisi mjini Kisumu wanamzuilia mwanamume wa miaka 26 kwa tuhuma za kuwavamia watoto wawili na visu katika hali tatanishi na kumuua mmoja huku mwingine akisalia kwenye hali mbaya hospitalini. Na inadaiwa kwamba mtafaruku ulitokea usiku wa manane na mshukiwa kutoweka kabla ya kujisalimisha kwa maafisa wa polisi baadaye. Na Mlora Otieno anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kisumu. Katika kijiji cha Nyamasaria, kaunti ya Kisumu, majirani wametamaushwa na kisa cha mapema leo. Taswira ya mwili wa Dokin Sucheng, kijana mwenye umri wa miaka 15, aliyefuzu na alama 370 katika mtihani wa KCPE, ukiwa kwenye damu sebuleni. Inadaiwa kuwa mshukiwa aliyetambuliwa kama Steven Opio alihusika katika malumbano na Dokins wakati walipokuwa wakitazama filamu. Okay, ilikuwa around saa 9:30 usiku, nikasikia commotion kwa jirani yangu. So wakati tumekunya ndio tumepata Dokins Ochieng ameuawa, amelala chini, lakini kulikuwa na kijana mmoja alikuwa amedungwa visu huku. The next compound huyo akatuambia kuna mwenye wanawawa na mnanyamaza. Sasa sisi kutoka tu hivi napatana na kijana mwingine, huyu mwenye kwa alima ututi hapa rasia saa hizi ameshika fence hivi, munisaidie haki nakufa, nipelekeni yosi. Kamanda wa polisi wa kata ndogo ya Kisumu Mashariki James Moseme alibaini kuwa mshukiwa alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Kisumu ya kati baada ya kutoweka kwa saa 6. Aidha, mshukiwa anadaiwa kuwa mwendani wa familia ya Dokins na alikuwa akiwapeleka vijana hao wawili shuleni kutumia pikipiki yake. The suspects and the two young boys were residing in the same house. What transpired is what we are endeavoring to discover, and we are seized of the investigations so that we establish the real motive behind that act. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya Jaramogi Oginga Odinga, huku majeruhi mwenye umri wa miaka 13 akipokea matibabu katika hospitali hiyo ya mafunzo na rufaa. Lora Otieno, runinga ya Citizen.